ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الناس اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. بعدكم حمد الله سبحانه وتعالى nakutakia rehma bwana viumbe mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu katika iman, na wahusia pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika mafanikio yetu yako katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man ata abwab as-sultan iftatan وما ازداد عبد من السلطان دنوا إلا ازداد من الله بعدا. رواه أبو داود والترمذي. وأخرج ابن عدي عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن في جهنم واديا تستعيذ منه كل يوم 70 مرة أعده الله للقراء المرائين في أعمالهم وإن أبغض الخلق إلى الله عالم السلطان. وأخرج الحاكم عن عبد الله بن الحارث رضي الله عنه أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول سيكون بعدي سلاطين الفتن على أبوابهم كمبارك الإبل لا يعطون أحدا شيئا إلا أخذوا من دينه مثله. باركم حميد من يزيد سبحانه وتعالى. إخواني في الله, hadithi hizi ambazo kwamba nimezisoma ni katika an-nazru al-yasir, miongoni mwa hadithi nyingi tungu mzima zinazozungumzia fitna ya milango ya watawala, fitna ya kukaribia milango ya masultani. Hadithi ya kwanza iliyopokewa na Abu Daud na Tirmidhi na Ahmad katika musnad yake, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, anayekwenda katika milango ya watawala atafitinika, na mja hatozidi chochote au kuwa karibu na sultan, ila anapozidi kuwa karibu na mtawala basi anakuwa mbali na dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hadithi iliyopokewa na Abi Huraira, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, hakika katika moto wa Jahannam kuna bonde, kuna wadi ambalo moto wa Jahannam unajilinda kutokamana na bonde kama lile kila siku mara 70. Sehemu hii ambayo iko ndani ya moto wa Jahannam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiandaa kwa wasomaji wa Qur'ani wanaojionyesha katika vitendo vyao na viumbe anavyovichukia zaidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wanachuoni wa mtawala, alimu sultan. Na hadithi
iliyopokewa na al-Hakim kutoka Abdullah bin al-Harith radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, watakuwepo baada yangu salatin, sayakunu ba'di salatin, watakuwepo baada yangu watawala, alfitanu ala abwabihim, fitna katika milango yao ni kama zile sehemu wanazopiga magoti ngamia, hawampi mtu chochote ila wanachukua katika dini yake mfano wake. Yani chochote wanachokupa basi wanachukua katika dini yako mfano wa kile walichokupa. Tuzingatie maneno haya ikhwani fillah. Makemeo haya makali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa anayekwenda katika milango ya watawala, anayekwenda katika milango ya watawala. Je, yule ambaye kwamba ameweka vikao, akalishwa, wengine wakalalamika wapata vipande viwili vya nyama, kaifa ambaye kwamba atawasifu, kaifa ambaye kwamba atawatetea na akawa ni mwenye kupatia nafasi kufri zao na balali zao. Ikhwani fillah, ikiwa maneno haya makali na makemeo haya ni kwa sultani ambaye ni Muislamu anayehukumu na sheria ya Mwenyezi Mungu, fakaifa bitawadhiti al-kufri, je, matawuti wa leo wa kufri, wasaidizi wa salabiyina na mayahudi wanaobadilisha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanawapiga vita auliyaullah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa makemeo haya makali ni kwa sultani Muislamu anayehukumu na shar'i Allah, je, hawa ambao kwamba la yahkumuna bima anzala Allah, kaifu watu wakiwa yatahafakuna ila abwabihim, wanakimbilia milango ya watawala kwa sababu wameahidiwa shilingi 10,000 kama tulivyoshuhudia wiki hii. Wamekusanywa mashaikh takriban 9,000 katika ikulu ya Nairobi. Si kwamba wameenda kwa ajili ya nasaha wala kuelekeza, bali kwa ajili ya tamaa ya mali au cheo. Lakini kihakika kila anayekimbilia katika milango hii anadhalilika na anakuwa duni na anadharaulika, badala ya kuonekana ni mtu ambaye kwamba ana thamani kwa ilmu yake na cheo chake. Ajabu kwa wanaitwa mashekh, hawakusoma sira ya maulama aljahadidha ambao kwamba walipatia nyongo dunia na wakafanyia zuhdi milango ya watawala kuhifadhi nafsi zao wasiingie katika fitna, kuheshimu ilmu yao na hifadhi ya dini yao. Ukisoma katika sira utaona mfano wa Ahmad bin Hanbal ambaye amemaliza miaka kadhaa akiadhibiwa katika jela, anathubutu katika haki na hakurudi nyuma na msimamo wake. Al-Imam al-Bukhari ambaye kwamba yeye na wali wa Bukhara kulikuwa na khilafat, amepokea Imam al-Dhahabi katika kitabu chake Siyaru A'lami an-Nubala
ya kwamba wali wa Bukhara alituma mjumbe kwa Imam al-Bukhari ya kwamba achukue kitabu cha al-Jami' na at-Tarikh na vingine ili amsikilizishe wali wa Bukhara. Imam al-Bukhari akamwambia mjumbe wa wali, ana la udhillu al-ilma, mimi sidhalilishi ilmu, wala ahmiluhu ila abwabi an-nas, na sibebi kupeleka katika milango ya watu. Fa in kanat laka ila shay'in minhu haja, ikiwa una haja ya hilo ilmu chochote katika hii ilmu, fahdhur fi masjidi au fi dari, ikiwa wataka ilmu hii njoo msikitini kwangu usikilize nikisomesha, au njoo nyumbani kwangu upate ilmu. Wa in lam yu'jibka hadha, ikiwa hili halikukufurahisha, basi wewe ni sultan, wewe ni mtawala, waweza kunikataza nisikae vikao vya kusomesha. Liyakun li udhrun inda Allah, niwe minna udhuru mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama, kwa sababu kuficha ilmu ni makosa. Lakini ukinizuia wewe, nitakuwa mimi na udhuru mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, man su'ila an ilmin fakatamahu uljima bilijami min nar, ambaye ataulizwa kuhusu ilmu, jambo analojua akaficha, atatiwa lijamu, kamba ile katika mdomo, lijamu ya moto. Kwa hivyo ikiwa utanikataza basi, na ndio ikawa sababu ikapatikana wahsha baina ya wali wa Bukhara na Imam al-Bukhari. Alipitia mitihani mingi Imam al-Bukhari katika tarikhi yake. Miongoni mwa maulama al-Imam as-Suyuti, ambaye aliishi na masalatin wa mamalik, na katika mahusiano yake baadhi ya viongozi katika mamalik hawa walitaka kumfanyia ubaya, na akatunga kitabu akakiita ma rawahu al-asatin fi adami al-majii ila as-salatin, walichokipokea asatin, yani al-ulama al-jarhabida, maulama wakuu, kuhusu kutokwenda kwa watawala, kutokwenda katika milango ya watawala. Na amenukuu hadithi nyingi, ikiwemo hizi hadithi ambazo kwamba tumezinukuu mwanzo za tatu za mwanzo, akitahadharisha maulama na qurra wasiende katika abwabu salatin, akiwalingania wahifadhi ilmu yao kutokamana na milango kama hii. Ikhwani fillah, je, mashekhe hawa wa kusoma tarikh na maneno ya kina Sufyan al-Thawri rahimahullah aliposema inna fujjar al-qurra ittakhadhu sulaman ila ad-dunya, wasomi waovu ni wale ambao kwamba wametumia ngazi ya kwenda katika dunia, kwenda kwa watawala. Faqalu nadkhulu ala al-umara nufriju an makrubi wa nukallimu an mahbus, kwa sisi tunazungumza nao kuhusu mwenye shida na kwa mfungwa, kumbe wao wanakwenda kwa ajili ya dunia yao. Al-Hasan al-Basri rahimahullah alipita siku moja katika mlango wa Umar bin Hubaira, walikuwa ni katika mawali. Alipopita akaona mlangoni kwake
wamekaa wasomi alqurra, akawasalimia kisha akasema ma lakum julusan, mbona nyinyi mmekaa hapa mlangoni wasubiri Ata, wanasubiri wapewe kitu kidogo wasaidiwe na nini? Mbona mmekaa hapa katika milango? Kad ahsaytum shawaribakum, wamepunguza masharubu, wa halaqtum ruusakum, mmenyoa nyele kuonekana ni wacha Mungu, wa qasartum akmamakum, zile kanzu wamepunguza ile mikono yake, wa faltahtum ni'alakum, viatu wamevikanyaga mpaka vimeisha, waonekana hawa ni wacha Mungu, ni watu wana zuhudi na nini. Amma wallahi, nawaambia, kwa sababu mtu aona akijidhalilisha akavaa kanzu yenye mabato viraka, basi ataonewa huruma, atapewa sadaka na kitu kidogo na yule wali, badala ya kuonyesha izza na kuonyesha karama, wao kawa wanajidhalilisha. Kambia wallahi lau zahidtum fima indahum, lau nyinyi mngepatia mgongo kile walichonacho, la raghibu fima indakum, wao wangetamani kile mlichonacho katika ilmu. Walakinakum raghibtum fima indahum, lakini nyinyi mmepapatikia kile walichonacho. Fasajidu fima indakum, wao wakakupatia mgongo kile mlicho nyinyi. Fadhahtumul qurra fadhahakumullah, mmewafedhehesha wasomi, Mwenyezi Mungu awafedheheshe nyinyi. Hii ndio fedheha ambayo kwamba media ya Kenya ilichoangazia baada ya mashehe 9,000 kwenda White House au State House. Mmoja amelalamika, amesema kwa vipande vile vya nyama. Yani onekana mashehe kitu kikubwa walichokifuata ni kutafuta kula nyama ya kuku na kujidhalilisha. Ikhwani fillah, hii hali inaozungumzwa na hawa maulama na hali inaozungumzwa na hizi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama tulivyokutangulia, ni hali ya hukam alladhina yahkumuna bi shar'i llah, wanahukumu na sharia ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, si kanuni za kufungwa na binadamu. Hawa watawala hao ambao maulama wametahadharisha dhidi ya kwenda katika milango yao ni wale waliokuwa wamesimama na jihad fi sabilillah, wakawatoza watu jizya. Kaifu leo mashaka wapigwa da'wa haswa, ambao nyinyi nikitoka katika kiti hiki nitawafanyia dawa, yani nitawalingania, nitawahubiria mpaka nyote mwa Wakristo, alafu kisha nitawapigia makofi mteka. Ikhwani fillah, akhraj al-Dailami fi musnad al-Firdaus an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasul sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, idha ra'aita al-alima yukhalitu as-sultana mukhalatatan kabira fa'lam annahu lis-sultan, ukiona mwanachuoni anatangamana sana na mtawala, basi jua wewe ni mwizi. Mwizi anatumia jina la dini kutafuta dunia. Akhraj al-Hasan bin Sufyan fi musnadi, iko katika vitabu zote hizi, ziwe hadithi dhaifu ziwe, lakini baadhi ya maulama wanafika daraja ya tawatur, kwa sababu ni nyingi hadithi. Hatutoshi leo kuzisoma hadithi zinazozungumza hali hii. أخرج الحسن بن سفيان في مسند والحاكم في تاريخه وأبو نعيم والعقيلي والديلمي والرافي كتاريخيات عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم العلماء أمناء الرسل على عباد الله. هوا علماء ni ambao kwamba wana amana, wameshikilia amana ya mitume kwa waja Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ma lam yukhalifu sultana,
mwida hawajatangamana na mtawala. Faidha khalatu sultana, watakapotangamana na mtawala, fakad khanu rusula, wamewakhini mitume, wamekhini ile amana. Fahdharuhum wa'taziluhum, tahadhareni nao, tahadharini na watu kama hawa na muwatenge, jitengeni nao. Si watu ambao kwamba ni wakukaa karibu nao, kwa sababu ni hatari. Ni watu ambao kwamba wanaweza kubadilisha wakati wowote maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikhwani fillah, ikiwa hali ni hii, je, vipi leo kwa mtu ambaye kwamba atachukua ahadi afanye mimbari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mimbari ya kufanyia kampeni, tena kampeni ya kisekula? Ikhwani fillah, ni wakati ambao kwamba kila ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepatia chochote katika ufahamu akizungumze, na mtu akinyamaza atakuwa amefanya khiana